nimepanga sana. Mimi nafanyaka kitu kyote njoo nimefurahisha mimi. Mwanzo kule hapa oh ifale tone kama. Hapa kabonu ni tamuita usumbua kisha mwanzo wangu. Hata kuyo. Mbona unaishi naye mchete? Si ndio kule mwanzo upende? Jane! Kuna unaisha? Misha kuisha. Mimi nasema ile miwa wanze kuitonga paka vile. Sawa, mimi nafanya bebe bibi chombe nimeti deja tupitupe kule ngamu. Eh, fanya mbele baba twende haraka nje, yeye sio kupita. Sawa, chombe niisha hapo. Mbele wewe. Wewe kwa na kitu masomo. Mimi mlokuwa kwa ile sana kupita. Ina kwa kupresente madisa. Wewe pa ungana napata pa masisi ile, sisi this. Kinywa. Na kusoma na vitabu vya maamuzi nachukua miaka yake. Unashikia hii mambo na wewe unashikia je ya son excellence Moïse Katumbi Tshabase na ndugu wangu Mkatanga. Unashikia je? Fa bien ça la population. OK merci. Ni upa nyumba na mimi nafika kutoka. Tupatane kwa mkashi. Ah voilà voilà. Merci. OK. Naomi? Naomi? Madame? Oui chérie. Kuya. Naisa urukoshe kulala. Papa? Eh? Hapana. Oh. Mimi tena mkashi saka. Ndio ufunde kwa mimi. Wewe. Paka mimi kila shimo mpana kama masomo kwa kuna shimo. Wafundaje? Wafundaje? Eh, acha zongo. Nenda kuchongea kama ufunde. Chambele minyangara mela. Acha mbe minyangara. Chambele minyangara hapa. Ah. Mwanaisha si papa, nuko mchoko ba domo ni rimia kule ngambo kule. Kama mwanaisha nabo, takuwa pale ni murimia papa mashamba. Papa papa sina kuna kue. Ah, okay. Nani?
Bona, famille, c'est ma couture intéressée que tu as dit. N'aille jamais à ma carisan. Bona, nani. Wende. Allô, Papa Mazanda. Moi, baby, je ne sais pas.
sœur. Viens, Richard. Je vais vous montrer. Tu couilles? Moukou,
Maman, naïvouko, na vrema kuzalanga. Maman, il m'a dit que tu as mis en tant que papa de Guanaco, na maman, il y a eu. Tu as mis en tant que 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 tu as mis en Je suis là. Je suis là. Je suis là. Nina kawa naye sana.
pour 10 ans de mariage et tout. Nous ça pas fini d'aller. Moi j'ai tout ça dit, je ne pas mon amour, je n'ai pas d'amour. Oh, mais bon, il n'y a pas de mariage, sinon pas de mariage. Mon amour est tout là, tout là, tout là. Ça va, Bazazi? Mina fait un peu de temps pour aller au golf. Un peu de temps pour aller au golf. Ok, papa, tu es là. Ok, papa, Moïse, tu es là. Ça va, papa. Hey, papa, madame, je suis là. Mambo. Yo, mon azo ta futa. Mais na sema, je t'ai pas demandé le voyage. Mama. No bwana, anachunga na mwanamke mzuri. Kwa benye wanachunga. Anamtosha kwa haya. Mtosha. Tete. Papa. Mais tu m'as montré mon âme, mais c'est tété, tu m'as montré pas qu'à faire les mêmes métas, ou bien pour qu'à chaque conda. Papa, ah, ou bien à un chunga, tu es, maman, non, hein? Non, beaucoup d'âmes bien, papa. À toi, chaya. À toi, chaya, mon ami, ou bien tu vas bien. Bon, tu tiens à mon chunga bien, vraiment. Donc, le monde est au CV. Mais nous, tout à fond, quand même, on est sur votre tongue comme ça. Batroua. Mire pena no condição que o boutique passa que bem na um dia não apenas para o cavalo ele vai bem mas depois para o bachaca bem se te der como chupone só vai para o bachaca como que não são tão ali caga se mantém ninguém com o confortável mas se mapana se mo quanto confortia se boca me refere a bem mas não não é não quero bater tudo foca como que não pule mas se for te para foca quando chega a mamina puxa a tava festa. Então eu me levantar para cima. Nessa manhã foi uma mulher porque eu estava festa e não atena. Então me toca o telefone. Não é que me deixei sem quando eu estou com o que ele bateu sem pensar. Papai deixei sem, a deixei sem. Bateu em tudo sem papo. Quero para o sultão. É, mamãe eu deixei sem, mamãe eu da cara, não mamãe. Vou vingar. Elsa, depois tu ficou, tu não fez nada mamãe a co. Foi só um bebê quando tu pokeleia. Nisso, ei. Bako andolo, boa baba na kuya sasa. Mena, furai yetu yote mama yaka tunaleta mshini utasema, oh bibi, ushika mwachaki shuka tamoyo. Bibi wachia kwetu, bako andolo. Papa. Vrema, oh bibi yangu, barafiki yangu bote lasha kumusifu sana. Ni mtoto wa bandu sana, baru muetike vrema. Me, shunona, yes, ana bom, misho kupenda que tu não é sana o aqui a coito o yen o aqui a oco, chunão. Ah? O nosso é? Yen o meu bacat. Elsa. Musas. No aqui a oco? Ah, no aqui a oco yen. Mas por que não tu fazes? Só que tanto que fica até quando o mamãe chega no samba viu debil, o nosso é quem? Papá. Como sai yen na frente a poder agir? Como então tu nasce lá? Oi, o teu trabalho chega no barco quando olho. Mas tu não fica como no aqui a oco? Elsa. Eu vou ser um gajo achacoito. Tu és tipo um tombo que tu cabeça mamãe cobra chisigete. Um gajo é um gajo abrigo para guachi. Mama, ele é mamãe a um contombolo na mamãe a baluba. Abina botena. Apa achaban tu boana tu chacoana. Mune tu tá na mabe e tu se tu. Uma se. Mune tu chesa sana. Mune chesa sana aqui na mão. Hã? Mune chesa sana. Papa não pode me chupitar que dá o conjunto leve para na achacoito. Se não anda fica em parque tu na conjunto leve. Hapa unaona babibi ya mkataka. Kibaju mwenye malozi ya bakishita.
kwetu cha kwetu twetu tulifomu kaja namba nzuri wabakishi bakaje bakukata batibeza kuenza vi akuja kwa yashi batiba shalaba ngakata kwa mamu tatu lekela akuna tukututani baba mie bila bintu ya banzuri wabakishi baba tukututa nifomu kututu njini mtu kukoli mnasa kama na umeza shinda kukututu tangila angani mtoto te parfik kumu chona ena fika ka huku katu fika kato si fika ke huku mama Kiluba, that's un gran adelante. Na bibi yake besho pendana babache baoane kasai na muluba ni patabu kwa pamoya eh mwache vile vitu mnafanya papa isi ni shependana mpenda mama ile makiso ya vile matoka wapi wewe mimi mpenda mama hakuna mwanamke mwingine mimi tisi kupenda dunia yote mshiwa sana mama mama mimi nampenda sana na mbele ni mshauri na mpenda mama kisha mimi mpenda mama watoto Je ne sais pas si tu es un peu comme ça. Je ne sais pas si tu es un peu comme ça. Je ne sais pas si tu es un peu comme ça. Je Basha kupendana, unashikia vile unaponesha. Hapana baba wako banakuita muonekana kuna vikunje mnaanza kuonana. Mimi siweza kuitika mo Elsha mwache yule mwanamke. Yule mwanamke mtamuli wake importance yake kutuone. Unashikia? Hapa niko nakwambia unatengesha kichwa. Hapana ufike pia baba papa banakuita, eh? Mnakuwa nachikokota magrupe grupe kufashi mo. Machua yule mambo unasema. Banga mbono abisu mwandama mwangu. Parce que ni muluba miro mini kukasai. Abizu kufanishika watoto wangu. Donc pa dunia hapana kabila. Pa dunia ni kupendana sisi wote tupendane huyu anapenda huyu huyu anapenda huyu. Na bwana. Mnasikia watoto wangu. Na pale Mungu pale. Siku mtapataka bwana akoe Tanzania, akoe Zambia hata huo. Mwapenda mwana kabila. Bibi yangu. Ile mambo unionyesha kushika mshamba.
kuhisabu hawezi kutoa pa hii nyumba hii. Unashikia bebe wangu. Sawa? Munipikie huko msaa ta chai niende mkashi. Niende mkashi wa Dimanche. Ndio ni Dimanche. Acha ile mambo paka sasa. Sipende tena nikushikie. Hivi nakuonesha njoo. Acha ile mambo paka. Ah, acha ile mambo na mfamilia yetu atakuwa kudecide vitu gani fanye. Ah? Unasema? Kusema ke depuis babi wake bibi yangu mi muwa mluba bazazi yangu kumulamu ana fujo kiloma na bibi yangu ene bibigia biyakura bina katala na bana prendre decision ya kusema ke bana fia kunyowea bibi wakikasea wakwetu mina samba mina itabantua kwa chana chana ni wanisimile bana katala bana disilifa liwa nitafutile mwanunga wakikasai. Bina fika mulifo mwa mimi nye bina nipitia. Bibi yangu ananyika mara liza anaza paa kuria. Shijua na waka mwa tizu unisaidia kupaini fashi ile je. Mwisho ila ifashi gaki. Kwa wani shuwa mwenye weta kwa je. Imagine. Kwa wana duwa tashiki mwono. Mwini mwono chua na itafutela nye mwenyeo. Kisike mwiki kiangu kipimo wiki banezu kunitafutia bibi. Atashi mwiki. Banezu kunifanisha shua. Uwa pa wakiakunu kikasaye betupikie nzoro wabaki. Shijua bina fanyi mwenye. Kwa wani shuwa mwenye. Quando jogo na droga boa, na semana boa, boa. Eu tô com ele, tá vendo a sensa? Eu tô com ele, vou manter o facho aí. Tá só na hora de mexer, gente. Papá, mina sema, mira se tu me decide. Baritocha de furo se viaba ser ele vai correr com o Kim. Na barit, quem tu quer que me bate a boca? Barit sema pomo, missão mamua mubai mubai com mais aí amo. Não sei se vai fazer, mas vai fazer, não sei, não sei. Mena? Ile misomo ile wanasema hapa. Haiwezi kunicreate problem mfayani. Mbaya sana. Mimi nashangaa sana. Paske ule bibi ule tuna traverse naye mambo mama difficile. Kufika na leo tunakuwa na hoteli Lubumbashi yote kuzima ni hiyo. Eh? Na ser na ser fosh yote bana yo mama mama hoteli yangu. Kwa sababu kubaya napenda kukupa ni hii. Ni sasa shana draw kwa wewe ta shimu. Si ndio vipi? Mimi mshako shangaa ile ya zamani. Wewe tamwe tuje. Kama ni unafasha ya mwomba ya useno, kamida fulani, kamida fulani ya fulani. Afu mbae tunawaza, tunawaza mwomba ya kamidi. Hapa unayua deja, bandita kukishasa. Kishasa njua kuenda kufama promosyo ya hotel. Hapa mite nda, ne banasema ki, hapa ukende kukishasa kwa kukule unende. Bibi yako utakuta, tusha kumandama, tunakulea vini mwingine. Unashikia vitu ya vini vini. Par exemple, hata leo hii, voyage yangu natokelea mine nda. Oui, bon conseiller, je suis plus dans la voie où tu es, mais je suis en train de faire ça. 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 Je suis en train de Bina sanje nini? Na wewe nyewe wewe ya zamani. Ah, sasa si baba bila yenu, wewe ya zamani. Hapa niko wana tu. Sawa. Mfanye tulurie, tulure paske niko depasse. Na makaji ni amaraport, maraport ile unipatia dipo urleta ile makuta ile unasema mulikuwa $50,000 ya verifier bila bintu bibisha unipitia. Wasi. Fundi toki hapo tena mimi tu wafisi.
shirika anaenda kule bali anaenda kuonesha ile hii mambo ya kuona ni mbara sasa kuonesha mambo ya kubaba kila anatokea na hii mambo ya nyumba yangu enda kuonesha bandu wake wakasai sasa baba na kushanga sana shinjo tu sala wewe tunaomba bibi ba huko ba kiluba kama ushopata bintu hivi bataanza bakopo hapa tena banikaleka bakalamushi bataanza bantu yao bintu yote binakuwa byao wewe tutatoka hapa tena na sauti shikia kile shit nasema mimi bora bibi mama kuwakasaya kuna bantu baba banikaleka hakuna balushi sasa bateteka kumbukwe bahuko kuko na tembe kama bwana anatoka tena ningeu mimi na bibi yangu ashizi kutoka kumbukwe sasa wewe kuna kataria nini wewe bibi tunakuletea ndio kusema kimunyo wewe akasaya bintu kani Achi mema ni mume na to. Wewe kwenda makube na chito, unataka chito kwa kwani mema kimleje wewe. Mama lekela, mama lekela kashi kimi. Mama, mema che mume na to. To wewe unachinje kwambia mwana. Ndungi itaka chini kwambia chi. Ndoto shini kwambia bishi. Ah mama, mama. Lekela, lekela mabeu. Lekela mama. Ah mama. Mama. Ah mama. Mwana wa chi. Merci. Papa, hapa mimi nenda sasa kwa. Ili tubaini sasa kwa. Shikeni kwa mbili. Hapa unaenda kunenda mzuri. Mepana kutarudia. Bibi yako atamdesha kunyumbo. Papa, sema nini? Mimi nasema, hapa utende, utende mzuri. Mekama unarudia retori yako, bibi yako utamtanisha. Papa, sike mambo hii haipendi kuisha. Sika haitakuwa na faida. Mambo itaishaka antaje village turkome. Na kwa tukule, amepatana na vile ushokufanya. Papa, uni bibi yangu hii nyumba ni yangu hii mali yote hii ni yangu ipite na tutumie na bibi mimi nakukata paka vile mimi namwacha na mimi nasema kwa wewe ende ururi kama utamwona tupingane na wewe kumbi papa hii mimi naona mnaanza sasa kuingiza demo nyumba yangu hii mambo demo hii mambo tunaisumbura kwa mbele fa tutasumbura kwa mbele fa mimi conclusion yangu ni paka kile tutatenda na mama una sawa wende wende utamtanisha vile watu bibi kubishana na mimi wapanda wende Haina mambo. Hata ushushe, hata ushushe. Pani nisa mwaka vile. Wende. Utamuona mreturi yako. Haina mambo. Mama, nishukuru kama mungu. Mama imana. Na manguo yenyewe hautabeba. Tuna mama. Shukuru mama.